Where is this democracy? How can he go to London and launch a book without telling me? I couldn't go see No. Na ningependa sana niulize serikali. Kwa kila wakati tunaomba msaada. Ningependa hata mimi niombe watu ya opposition kwa sababu mimi si mtu wa siasa. Mtu anatoka hapa anaenda London. Raila anaandika kwa gazeti anasema Raila anaenda London. Kwenda kuandika kitabu ama kulaunch kitabu ambayo iliandikwa ya bwana yangu. Wakati tunateseka, Raila yuko wapi? Ile mashida yote tuko naye. Sijaona mtu amekuja hapa kwa mlango yangu na kuja kunisaidia. Kwa nini hao anataka kutumia jina langu ya kufanya naye kutafuta naye biashara? Ningependa sana kama mtu kama Sang mwenye aliende kuandika kitabu angeniuliza kwanza. Ndio mimi nijitoe nimueleze ni nini ambaye natakana ifanye. Hiyo kitabu inaharibu jina yangu, inaharibu jina ya yule mama mwenzangu ambaye alifariki, marehemu Salina. Na singefurahia kuwa sisi ndio victim ya watu ya siasa. Ningependa sana wajue watu ya siasa ya kuwa kama wangekuwa watu wazuri, wangekuwa wamenitafuta mpaka hapa nyumbani kuniuliza shida ile tuko naye. Ama tangu wakati Serone alikufa, President Moi alitupromise wakati alikuwa nasika Serone, akatuambia atatusaidia.